Kwanza asante Lucy. Kwa mujibu wa sheria ambayo imewekwa, na nikisema sheria ni ile kipengele kifungu cha sheria ambayo kina ongoza NHF ambako kinaitwa NHF Act number 9 of 1998. Kipenge namba 18 na 19 kinaongea mtu akichelewa kulipa malipo. Sheria inasema hivi: ukiwa mwanachama wa NHF, ni jukumu lako uweze kulipa kabla ya tarehe 9 mwezi ufuatao. Kwa mfano, hivi sasa tuko mwezi wa 8. Malipo ya mwezi wa 8 yanafaa yafike afisi za NHF kabla ya tarehe 9 mwezi wa 9. Ikiwa utakuwa umechelewa, basi hatuna budi, kuna faini kidogo ambayo inatozwa mwanachama. Hiyo faini ambayo Lucy anauliza inaenda kwa account za NHF. Manake faini umetozwa kwa ajili ya kuchelewa kufanya nini? Kuleta malipo kwa ile wakati ifaayo. Inalipa kwa account za NHF. Ni vizuri sio kuangazia tu hiyo faini, ni vizuri kuangazia ni nani anatozwa ile faini. Kwa sababu sio mtu kama Mwangi mwenye ameajiriwa anatozwa hiyo faini. Sana sana ni mama mwenye hana uwezo, ni yule maskini kabisa. Kwa hivyo uko na huduma ya NHIF, umwekea mtu fine na ameshindwa kulipa, na zaidi ya hiyo umesema hataenda kutibiwa katika hospitali juu akona hakulipa on time. Hakuna grace period. Kwa hivyo kuna umuhimu kama tunataka NHIF ifikie lengo lake la kuhakikisha kwamba tuna universal health cover, kuhakikisha kwamba mwenye hajiwezi anaweza kupata huduma. Lazima tuangalie hiyo fine, hiyo sheria ya hiyo fine inadhurumu nani katika jamii. Daktari, pengine katika taaluma yako mambo kama haya umeyapitia, na unaona mtazamo ama way forward ni gani katika kuweza avoid mambo kama haya kujirudia? Unajua lazima Wakenya waeleze kwamba hii pesa unapolipa pale NHIF sio ati imekaa mahali na ngoja ukue mgonjwa utibiwe nalo. Hii pesa inaweka katika jungu moja ya kila mtu kutumia. So unapochelewa kulipa, mwenzako labda akiwa mgonjwa atakosa kutibiwa. Ndio maana labda NHIF wakasema kwamba kuna time by 9th ya huu mwezi mwingine. Ndio maana hii pesa lazima zikusanyike ndio zitumiwe kulipa, kununua dawa, kulipa hospitali. So Wakenya wanahimizwa ndio wanafaa kulipa on time. But still tumekubaliana na mwenzangu kwamba wakati mwingine naye unaona mgonjwa amekuja kweli na hajalipia pesa yake, account yake bado iko inactive, na unapata changamoto kama daktari kwamba ujui utamsaidia vipi. So hivyo ndio tunasema kwa serikali kwamba labda wanaweza kuwa na kiti fulani, na hata kulikuwa na sheria fulani kuhusu mambo ya emergency care. Kwamba mtu akiwa na emergency anaweza akuna haki ya kupewa hiyo the first aid, asaidike kwanza ndio maneno ya pesa ifuatiliwe. Lakini sadly kwamba unaona sometimes wagonjwa wakienda maybe kwa private hospitals wananyimwa hiyo nafasi ya kuhudumiwa first aid wanapokuwa na emergency juu ya hiyo maneno ya NHIF. Lakini kwa government hospital, because mimi nafanyia kazi katika hospitali ya serikali, hatujai kataa kufanyia mtu ile first aid na kumshughulikia mambo ya kwanza anapofika pale, hata kama kadi yake haijalipiwa. Na jambo lingine pia ningependa kuomba county zetu, serikali zetu, kwamba wapatie wagonjwa wetu quality. Yeah? Unajua wakati mwingi wagonjwa wanapoenda hospitali fulani, washajiuliza mgonjwa wao nitampeleka wapi atapata the best care. Ndio naona mtu anaenda anapanga laini maybe Kenyatta kwa sababu ameangalia hapa Nairobi, ukienda Magadi utasaidika kweli, ukienda Mama Lucy utasaidika kweli, wanakuja wanasongamana pale Kenyatta. So ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba pahali popote pale wanapoenda wagonjwa wapate the best. Actually kwa kizungu wanasema kwamba UHC is about not choosing where you're going. Uende tu popote pale unapoenda utapatikana, utapata msaada. In fact, juzi mmekuwa na mgeni hapa, mkurugenzi wa Safaricom, alipoenda huko ng'ambo kutibiwa, daktari wake alimwambia, alikuwa daktari binafsi, kwamba ange wish angekuwa ni mkaji wa huko, kwa sababu angepeleka kwa ile system yao ya UK ya public hospital, because
ni nzuri hata kushinda private. Lakini hapa kwetu naona kwamba zile services za public hospitals haziko vizuri vile. Ndio naona wagonjwa hata wanalalamika kuhusu NHIF kwa sababu kutoza shilingi 500 kila mwezi mtu ana sacrifice. Mtu akujua kali pale, mm-hmm. mtu maybe ni mfanyikazi nyumbani ame sacrifice, mm-hmm. ametoa hiyo pesa faithful. Lakini unapoenda pale hospitali dawa hakuna, au CT scan hakuna, au daktari huyu hatuna, lazima uende Nairobi. Mm-hmm. So lazima tuhakikishe kwamba the services, quality services pale hospitali hata unapoenda huko. Lakini daktari niko na mgonjwa fulani mm-hmm. ametolewa Kenyatta kwa sababu amekuwa pale Kenyatta hatibiwi, akatolewa Kenyatta na pneumonia akapelekwa. Hatibiwi kwa sababu gani daktari, unaweza kueleza wale jamii? Unajua kuna mtu wako umemweka pale mm-hmm. akatolewa pale akapelekwa pale Kasarani St. Francis mm-hmm. kufika pale ile ugonjwa ilikuwa imeenda sana, alikufa huko. Kwa hivyo daktari, ni ukweli mimi mwenyewe nauga mkono hiyo public health facility, hiyo ndio tunatakiwa, ile ya serikali. Lakini pia mimi kama mwananchi ama mtu akona hiyo NHIF card, nihakikishe kwamba nikienda Kenyatta ama nikienda hospitali Mama Lucy ama ile nyingine, nitapata kuona daktari, nitapata dawa na nitapata huduma. Yes. Lakini nikifika pale nisipate dawa, hiyo inanisukuma, inanitoa pale, inanituma kwa private hospital. Yes. Yes. Pengine kuchangia zaidi yenye wenzangu wamesema, NHIF imerahisisha malipo, kwa manake ukitumia simu yako ya rununu uweze kubonyeza 200 222 222 unaweza kulipia malipo yako kupitia M-Pesa, hiyo ndio paybill number. Mm-hmm. Vile vile kuna wale ambao wako na simu za kisasa ambazo ni Android phone. Mm-hmm. Kuna application pale inaitwa NHIF e-wallet. Unaweza lipia malipo yako kupitia kwa rununu yako. Muhimu ni ya kwamba watu waweze kujua ya kwamba ni muhimu waweze kuchangia malipo yao wakati ufao. Manake Waswahili wanasema asiyekuwapo na lake alipo. Ni sawa sawa, lakini tukirejelea katika hii swala la huduma ya afya kwa wote, tumesema kwamba kuna wengine itabidi wapatiwe huduma hizi bure kwa sababu hawajiwezi. Hmm. Nyinyi kama NHIF, watu kama hao mumewaangazia ama nyinyi mnaangalia tu ule mwenye pesa zake? Tumeangazia hao mwanamisi, manake nilikuambia kupitia serikali tumekuweza kuzindua program tofauti za wale wasiojiweza katika jamii. Na serikali inaendelea kuzindua kila wakati, wanazindua programs mpya. Kwa mfano nimesema kuhusu wazee, watu wenye ulemavu, kina mama ambao wanazaa na wengineo ambao ni maskini au haya ambao wanagaramiwa na serikali. Sasa mtu akiwa na malalamishi, pengine amekwenda hospitali hajapata ile huduma vile anavyostahili, anastahili kuzungumza na nani? Jinsi nilivyosema hapa awali, tuko na zaidi ya ofisi 100 ambazo ziko katika pembe zote za Kenya. Kama hujapata huduma ambao unataka, unaweza tembelea ofisi yote NHIF iliyo karibu nawe, ama utembelee kituo cha huduma center ambapo tuna ofisi za NHIF. Bwana Waituru, neno la mwisho katika harakati za kufunga mjadala huu. Asante. Neno langu ni kwa NHIF. Unajua serikali yetu wana siasa, wanaangazia, na hiyo ni kwangu, hiyo ni makosa. Wanategemea sana NHIF ndio italeta ile universal health coverage. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hivyo na ninyi NHIF lazima muangalie universal health coverage ikiwa yote. Msiangalie tu ile kutoa kuchukua pesa kwa mwananchi na kupatia hospitali. Pia mwende kwa watu, mpate kufanya kazi na mashirika kama yetu na volunteers wenye wanaweza kufanya zile zingine kama promotion, prevention, kwa sababu hata wananchi wa Kenya wote wanawategemea kwa sababu mwanasiasa amesema huduma tunatoa kupitia NHIF. Daktari, sekunde 10. Ningependa kuhimiza serikali kwamba waboreshe ile services. Hata upatie mtu NHIF kadi ya milioni 10, kama aende pale na kuna dawa, kuna daktari alitamsaidia. So let us improve services, na tuandikishe madaktari na tusomeshe wataalamu, ndio Wakenya wasiteseke wakifuatafuata kwenda nje kutibua vitu vinaweza tibu hapa nchini. Asante sana daktari. Mtazamaji, nimekuwa na wataalamu hapa, daktari huyo Dennis Miskela na Mwangi Waituru na Gilbert Osoro ambaye amekuja kuwakilisha shirika la NHIF. Sote hapa tukiwa tunazungumzia swala la huduma ya afya kwa wote. Ni hayo tu kwa sasa hapa katika mada yetu, tunaifunga, lakini wewe usende mbali, kwani taarifa za habari za Sema na Citizen zinakujia hivi punde.